Yo wazee ya morning story waga tu salamu. Sasa mnanichibufi ti au sio. Kendrezi morning buzz is back. Bigger and better au sio. So kila ngware. Kila ngware. Ngware flani. Every week mtoka mnapata mistari za Kendrezi exclusive. Nani wano mbea sasa. Na leo tunagusia ngoma mpya inaitwa Ina Come CEO featuring Kendrezi. Yes, yes. Na Kendrezi. Na ndani ya club tukosi kosi. Niongeze ama volume iko sawa. Iko inakuja usichoke Ina Come. Come. As long as Rezi yuko, msiki fiti iko. Na maflow kibao, cheki kuna mafuriko. Kwa klaba kisugua, rumaze kusumbua. Jua tuna dilama, taja ipigwa mwiko. Uko ponango, sunangoja mpesa. SMS tuza madeni, ulo zina tesa tesa. Na iyo nyama tuliekesha kitambo. Tulia msani, na kuja Ina Come. Wasani ndo uambiwa, wewe ushazeeka ka. Na madj wengine wazae bado wanacheza. Wasani ndo ziku wa kila wakichange studio. Presenter kiswitch, ina nyama ziwa hivo. Rezi una Come namba ya mbaya. Siko ubaya, hivo ndo tuvile kuko. Mzengula na kemba msupa nikiseti kiko. Wasani niliinua, wesha sika wesaka. Mbuma zetu waga. Iko inakuja usichoke Ina Come. Iko inakuja.